Habari za asubuhi. Ni tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023. Nitasoma barua kutoka kwa ndugu Joseph Branham kutoka huko Jeffersonville, Indiana. Pia inapatikana moja kwa moja kwenye taarifa za WhatsApp kwenye www.branham.org. Mpendwa bibi arusi wa kutoka, mambo haya tunayoyaona yakitukia leo yasingeweza kutokea miaka 20 iliyopita ama miaka 40 iliyopita. Ni leo tu ndiyo yanafanyika. Hii ndiyo ile saa. Huu ndiyo wakati. Sasa ndiyo wakati wake wa kutimizwa. Mungu aliliahidi na ndilo hili hapa. Sisi tuna ufahamu wa kiroho. Uovu wa taifa hili umetimia. Ile saa imefika. Ni wakati wa kwenda kwenye ile nchi ya ahadi. Sio nchi nyingine tu ya kuendea, bali makao yetu ya baadaye ambayo tumekuwa tukiangojea. Hebu wazie jambo hilo. Kile kinachotuongoza ni zaidi ya nabii. Ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili miongoni mwetu, pamoja na neno lake kuthibitisha jambo hilo. Nabii ambaye aliyefanya mara elfu zaidi ya nabii mwingine yeyote, ni nguzo ya moto inayotuongoza kwenda kwenye ile nchi ya ahadi, utawala wa miaka elfu. Yeye alimchagua nabii wetu na akampa ishara ya kimbinguni ya nguzo ya moto ili asikosee. Yale nabii aliyosema ni maneno hasa ya Mungu mwenyewe. Alimchukua nabii wetu, akamfundisha, kisha akamrudisha kwetu pamoja na ile nguzo ya moto, ili ajithibitishe mwenyewe kwetu na kutupa ufunuo mkamilifu wa neno lake lote. Kama tunataka kwenda kwenye nchi hiyo ya ahadi, hatupaswi kusahau kamwe. Mungu hawezi na hatabadilisha mpango wake. Yeye ni Mungu, naye hawezi. Alituambia, yeye kamwe hatajishughulisha na kundi. Hajawahi kamwe. Yeye hutushughulikia kama mtu mmoja mmoja. Yeye alituahidi katika neno lake angetutumia malaki nne atuongoze kwenda kwenye nchi hii, naye ametutumia. Lakini unaona, Ahabu alikuwa na mfumo aliodhani ulikuwa ni wa Bwana. Akasema, nina 400 wao walioelimishwa na kufundishwa, nao wanadai kwamba ni manabii wa Kiebrania kama vile makundi ya wahudumu wanavyodhani siku hizi. Wengi hawataki kulikubali, lakini kama Eliya wa kale, mjumbe malaika wa saba wa Mungu, mchungaji wetu, ndiye mchungaji wa ulimwengu wote kumwongoza bibi harusi wake. Yeye ni Malaki 4:5 na Ufunuo 10:7. Yeye ndiye kutimizwa kwa maandiko yote ambayo Biblia ilitabiri kumhusu. Ni ujumbe huu, sauti hii, ambayo ni sauti ya Mungu inayomwita bibi harusi wake. Ndiyo ramani ya Mungu kwa ajili ya siku hii. Ni nguzo ile ile ya moto kwa mfumo ule ule uliotiwa mafuta. Mungu yeye yule akifanya mambo yale yale. Sasa neno limefanyika mwili na linaishi kati yetu katika miili yetu, bibi harusi neno wake. Hebu na tumlilie na kumshukuru, tumsifu, tumwabudu kwa yote aliyotenda: kutuokoa, kutuchagua tangu zamani, kutuhesabia haki. Yale anayotufanyia sasa hivi yanatupa ufunuo na ufunuo, akituambia sisi ni nani na yote atakayotufanyia. Kuja kutuchukua kuwa bibi harusi wake na kutupeleka kwenye makao yetu ya baadaye aliyotuandalia.
na kuwa pamoja naye katika milele yote. Chochote tunachohitaji, mlilie yeye. Hilo ndilo analotaka watoto wake wafanye. Kumlilia yeye mpaka tumeridhika na kupata kile tunachokihitaji. Njoo ukaungane na sehemu ya bibi harusi wake Jumapili saa 6 mchana, saa za Jeffersonville, ni saa 1 jioni Afrika Mashariki, na umsikie mchungaji wa Mungu kwa ulimwengu, William Marion Branham, akituambia yote kuhusu kutoka kwa 3:63-0630M. Ndugu Joseph Branham. Maandiko ya kusoma kabla ya ujumbe ni Kutoka sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 12. Mwanzo sura ya 37 yote. Mwanzo sura ya 43 yote. Hili linatimisha barua ya tai wanakusanyika pamoja. www.branhamtabernacle.org, www.svfellowship.info. Na pia nataka kukukumbusha kwamba unaweza kujisajili moja kwa moja kwenye taarifa za WhatsApp kwenye www.branham.org. Sasa kama kuna wakati mwingine, basi nitakuona wakati ujao, wakati ule ule. Mungu akubariki na shalom. Thank you.